karibuni sana Airport Lodge. Hii lodge inapatikana maeneo ya Miembeni katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Kama unavyoona mazingira kitulivu, tuna fence na ni ndani ya eneo lililotulia kabisa. Tuna huduma ya malazi kwa maana ya accommodation facilities, na vile vile tuna huduma ya chakula. Tuna restaurant yetu nzuri kabisa. Ukizunguka kwa huku nyuma unaweza kupata huduma hizi za vinywaji, umetulia kabisa. Na ukipanga mpango wako mipya, lakini vile vile ukija kwa mapumziko, ukitaka booking tafadhali tupigie 0713568276. Bei zetu ziko rafiki sana. Karibu sana Airport Lodge.